Brown. At least brown. Tupo site. Tupo site, we are mounting, we are doing cable management, artificial cable management. Wajua kuna mtu atakuja kuangalia artificial cable management yetu, a copy. Tatafuta kitu ni bleach. And bleach hiyo uzo kidogo. Mbaka nione ni kwa nyumba. So hiyo kebo ikikuja round. Nafunga ina nje. Hii condense. Condense. So inakuwa dubine na. Unafungi kitu kama kisquare hivi. Ni square ama ni rectangle? Rectangle. Square juu umepima. Unafungi square kwanza na unafungi nini? Circle. Toto sana. Kuni, hiyo usipige. Najua utafanya nini? Utaingiza tu kidogo na kupima. Tupo site tunafanya cable management. Hii artificial cable management, si ndio? Filo? Artificial cable management. Tupo site. Uliwatch zile clips zingine za Tupo site? Filo lijiona? I'm good, Jana. Manu Josh. So, I'm going to go in. I'm going to go in. Nice. Zero drop, Sasa. Hiyo ni drop. Sasa drop inafai pigia po round. Round mzuri tu. Sasa hivyo hivyo. Good, nice. Unaona kwa management ni kwa nini? Such a... Bibi fanya ile kitu. Tunga kitu. Na hapo kwa niko na mawe gani hapo? Natoka hiyo. Hapo ni kama kuna mawe. Naka mshumwa lingine. Kuna shida. Oh, na oh, hile ni tulifanya. Tulietu. Oh, hii kebo. Mbini nilikuwa meingia kama ni kache. Hapo ni kama kuna kiwa. Oh, hile ilikuwa melita shida janini. Napa tulitumia janja tukatupa shimo tu moja peke yake. Lakini mimi nilikuwa nimefikiria kishimo mbili.
Iko sawa. Na hapo ulifikiria unaona kutoboshe mmoja? Ningekuwa ngumu kugongelea. Ah, hata si ngumu. Unaona ku manage taji manage yenyewe, taji form sako, sako yao yenyewe. So hiyo kitu iko safi. Iko sawa. Ah, iko sawa. Yeah, done here. Sasa watu wa kuvuta wa drop one za